Asante sana maridadi pozi kivisha kuchamuka kwa wanajango films production ni picho maritu wa hapa warishika basi na wanajango films production inamana dugu breva wapenzi watazamaji ni kwa stairu moja bishi urio kabambe tena zaidi ni kwa stairu moja bishi urio kabambe tena zaidi na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo sinima moja kwa moja basi mtazamaji na kusafirisha na kupereka hadi kurupando wa India zaidi pahali na ambapo tunakuja kupata hapa barishika basi mnyama aina ya dovu unule mnyama aina ya dovu kizungu wanaitaga wa kerumi ya dhi unule kwa kizungu wanaitaga wa kerumi ya dhi dovu ama aka kerumiadhi kerumiadhi ina maana hapa barishika basi dovu dovu ina maana kerumiadhi yani tunakuja kupata hapa barishika basi mnyama aina ya dovu ni mnyama hapa barishika basi mwenye anakuaga na mandhari yake ni mnyama na wanabe hapa barishika basi anakuaga na mandhari yake ala na kisha timaya sasa mtazamaji wakati huo huo utakuja kustaajabu hapa kuna binadamu na ambaye basi anaendesha dovu na sio tu binadamu apana mrembo manze kwa jina Shanku rasku bari me sochu na Shanku nandini kibasu ama ukipenda hapa barish kibasu jina lake ni Shankara Ayubabi. Lakini watu wanamuitaga Shanku huyo manze kwa jina Shanku wako hapa na daktari frani basi kwa jina Dr. Naya Dr. Naya wao ndio waga wanachunga hapa barish kibasu hawa dovu ndio waga wanachunga ware dovu hapa mtazamaji ni kwa msitu lakini punde si punde kuri kuingiria hapa barish kibasu ka drone kuri kuingiria hapa barish kibasu drone kama hiyo ai wakadai huenda basi kawa hapa barishika basi ni wana forest guard lakini manzi ya kadai ya pana hawa siyo wana forest guard hawa siyo wana forest guard razima hapa barishika basi hawa ni watu wengine na ni kweli mtazamaji mwenye natazama ile picha akopando wa Taiwan akopando wa Taiwan ai na hapa ni upande wa India na kwa hivyo hii dovu inaitakwa didi didi kaitishwa mawe haya hae imagine mtazamaji manzi ya nabonga na ile dovu akaitisha mawe na kisha timehapa barishika basi akaamua kuvamia kare ka drone mwanzo anajua hii drone huenda inatumiwa basi na mapocha asante sana ikagongwa star kama hiyo basi ikawekwa kando star kama hiyo kumbe mtazamaji ni kweli kabisa kabisa utakuja kukubaliana na mimi kwamba nakuetia hapa barishika basi mwenye na ambaye anatumia ile drone anatafuta dovu mwenye pembe refu kabisa na kuna dovu moja kwa jina Boru Boru mwenyewe ndiye huyu ni dovu Boru Boru ni dovu na kwa hivyo aliweza kupiga hapa barishika basi masena alikuwa jina Keshua Keshua mwenyewe ndiye huyu ule loya yake Keshua Keshua ni masenari akaabu wasikiza vavarai unaona hizo dovu na ambazo tumeona hapo hizo zinatosha basi kutulisha kutupatia mamilioni na mabilioni ya pesa ule loya yake hapa kuna dovu mtazamaji mwenye akona pembe pembe lefu kabisa bado ni kabla ya ma introduction introduction ya sinema ni kabla ya ma introduction ya sinema कर्मण नए अधिकार अस्ति मिस्टर वेन मैं पैसों के लिए शिकार नहीं करता लेकिन यह सब आप जैसे लालची आदमी के लिए समझ पाना मुश्किल होगा तो मैं क्या ये तुम्हारा स्पिनर आप जो चाहे कहिए दिस बुल इज वन ऑफ द लास्ट ग्रेट टस्कर्स यू विल एवर सी और उसका तो हक बनता है कि शिकारी उसके टक्कर का हो आई एम हैप्पी टू लीव दैट टू यू द गेम इज ऑन केश I'm sure you'll enjoy it. Mtazamaji nataka ushike kwanza title rasmi nimebarikiwa hapa barishika basi ni the jungle jungle ndio title kama ile basi la horror cinema na kwanza sasa mtazamaji tunyamake yani upande bado hapa barishika basi wa kuru pande wa India zaidi sasa Mumbai unaona kwenye tulikuwa ni shags sasa hebu tukuingilie sasa Mumbai India upande
wa Mumbai, India, unakuja kupata hapa Barashek Basi daktari wa mifugo, ama ukipenda hapa Barashek Basi veterinary. Ha. Jina lake kamili ni Vidiata Jamal. Vidiata Jamal. Vidiata Jamal. Vidiata Jamal. Ndio jina lake hapa Barashek Basi kamili. Jina la Haros ni mabasi ni Raja. Yeye anakuwa daktari wa mifugo. Unaona? Anakuwa daktari wa mifugo, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Na maana hapa Barashek Basi anakuwa daktari wa mifugo. Sasa hapa kuna jamaa fulani amekuja hapa Barashek Basi na nini? Na parrot. Na anadai imekuwa ikimletea hapa Barashek Basi, imekuwa ikimletea noma. Akaambia unajua ni kwa nini nazusha? Mwanzo imekaa na huyu maze kwa zaidi ya miaka mingi kuliko venye mumekaa nayo. Kwa hivyo inaona kama huyu dem ni dem yake. Kwa hivyo wakati inaona ukiguza huyu dem ndio maana inakasirika. Zingi na surubika iki padiroka. Barishki ni tabu? Aap iski partner hai. Kya? Ate ya? Akabua dio. Inazusha ikiona ukiguza demu yako, juu pia inadhani ati huyu demu yako ni demu yake. Ai kenyoni. Haa, tukajita kenyoni wae. Unazusha inashidwa mwana unaniita kenyoni, unaniita kenyoni, kenyoni ya inagadi. Vidiata Jamal. Vidiata Jamal, dugu brother mpenzi mtazamaji anakuwaga hapa Barashek Basi. Anakuwaga veterinary. Ama ukipenda basi anakuwaga daktari wa mifugo. Anakuwaga daktari wa mifugo. Akaulizwa wewe bwana unatoka namna gani bwana? Akabua babako amepiga mawasiliano hapa Barashek Basi kutoka huko pande wa Chandrika. Mtazamaji, kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tumeona hapa bishi kuna jamaa fulani, kuna gaidi yako upande wa Taiwan na amepiga simu upande wa India, akatumia akapigia masenere kwa jina Keshav na wakaapa kuwinda dovu. Mwenye namba basi ameonekana ako na dovu, yani ako na pembe refu kabisa. Wololo yaye. Na wameamua kuwinda hapa Barashek Basi dovu moja, na mbabasi anaonekana ako na pembe nzuri tena zaidi, ako na zile tusks. Tusks zake basi zinaweza zikagharimu mamilioni na mabilioni ya pesa. Na aliweza kupigwa mawasiliano hapa Barashek Basi na babake, huku babake akamwambia sikiza kijana, umekaa zaidi ya miaka 10 hujawahi fika Shags, kwa hivyo itakuwa ni vizuri basi ukuje Shags. Mwanzo ni 10th anniversary ya mamako. Mamake jamaa tu Vidiata Jamal aliaga dunia miaka 10 iliyoweza kupita. Vidiata Jamal, kumbuka Vidiata Jamal na mtazamaji alikuwa ndaria picha kama vile Indian Commando. Vidiata Jamal na anakumbukaga mamake star kama hiyo, kitu ambacho hapa Barashek Basi kilifanya wakosanage na babake. Unaona kifo cha mamake ndicho kilisababishaga yeye kukosana na mamake. Kumbe mtazamaji, babake huyu jamaa wetu Vidiata Jamal ni yule daktari mwenye tuliweza kupata kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, mzee kwa jina Dr. Naya. Dr. Naya mwenye nilikufahamisha na yeye kazi yake inakuwaga ni kutunza dovu. Unaona? Yeye anakuwaga na dovu na hapa bishuwaga anawatunza. Na tangu kijana wetu basi akiwa kijana mdogo ameishi hapa Barashek Basi kutraina. Ni mtu na babasi ameishi kutraina. Na kwa hivyo Vidiata Jamal ukipenda ni waya umeme. Dugu brother mpenzi mtazamaji, huyu ni kati ya wanafunzi wangu. Huyu Vidiata Jamal. Sijui watu wanasemaga ati ye, wewe ati yo ulifunzaga vadama akaenda akazeeka. Hapana, sasa niko na mwanafunzi mwingine fresh and young. Vidiata Jamal. Vidiata Jamal. Ai, alichoma asha alipokuwa ndara picha kama vile hapa Barashek Basi, Indian Commando. Huyu Vidiata Jamal. Asante sana. Ameishi kutrini hapa Barashek Basi tangu akiwa kijana mdogo. Huyu kijana wetu basi Vidiata Jamal. Utumale? Hi. Yes. Mira zai. Kulichomoka manza kwa jina Mira. Mira, yeye na yeye anakuwaga mwandishi wa habari. Unaona? Anakuwaga mwandishi wa habari. Mari website kafi tu chelvi. Akamwambia sijakuja hapa kutafuta donation. Hapana, tuko na followers wengi sana. Okay, sawa sawa. Manza akamwambia fanye hivi. Naenda kufanya babako interview. Kama ni stories za babangu, enda ukaulize babangu. Yeah. Kama ni stories za babangu basi enda ukamuulize babangu. Na jamaa wetu akaingia Uraino. Uwezi ukaingia hapo.
Yulimu. Lakini Mira aliamua kumgoja kijana wetu Vidiati Jamal. Unaona? Aliamua kumgoja hapa bishi jamaa wetu Vidiati Jamal. Hey. One last question, I promise. Kidogo hivi, kumbe hapa kuna maboys fulani wanataka kuua nini? Wanataka kuua Kamutina. Ah we, acha tuone hiyo Mutina venye inaweza kufa. Right on time, Vidiati Jamal. Wewe. Weka hako Kamutina bio. Oh. Nitakuua vibaya. Haya hai. Huko wana wewe. Haya, ati nitakufa vibaya. Lakini sasa mtazamaji waliamua kuvamia Vidiati Jamal. Lakini wanavamia nani? Haya. Wewe wasema modo sio modo wali kama modo ni roa na mono wewe. Huyo mtu ni mbaya na goga watu wamepoa vibaya sana. Kumbe Mira alifuata. Kufuata kumbe kamjeshi. Magaidi wako na kamjeshi yao kufika hapa. Ndio hiyo kamjeshi yote. Vidiat, asante sana. Vidiat jamal, ako hapa barishika basi ganga rekebisha. Twende shasha, akawanza. Na sasa mtazamaji, kama kuna mtu na mbebasi na kuwaga wazimu, ni huyu kijana wetu basi Vidiat jamal. Vidiat jamal, Vidiat jamal. Hey, wazimu, epande, kwa mkono. Toka, kudhiyoro. Akangolewa nini? Earrings. Wewe wacha mimi ningoe sako. Badala zitolewe na force. Wacha nizitoe pole pole. Hoi. Mpaka Kamutina kana hurumia. Pole sana. Ninapota. Niliwaambia huyo mtu anavuja watu mapua. Hamku nisikiza. Agaidi mwenzao anawafahamisha. Vafarai. Unatolea nani bulb? Mimi sio mtu wa kutolewa bulb. Abosia. Mish. Asante sana kisha. Akawakamata wote wawili keki. Jamaa wetu Vidiati Jamal. Nakumbuka mtazamaji, yeye ni daktari hapa barishika basi wa mifugo. Washalala. Mutuna inasema huyo mtu akoroka makaka kadogo sana. Washalala. Asante sana. Akawekwa kwa pipa star kama hiyo. Sasa Mutina ilikasirika, ikaamua pia hapa barishika basi kukuta huyu jamaa. Cheki. Mutina imekasirika ikaamua kukuta huyu gathe. Wewe. Kuja hapa, ulikuwa unataka kuagusha Mutina. Wai mama yangu, wai mami mito. Wacha kuita mama yako, bono ulikuwa unataka kuua Mutina. Sita wairudia tena tafadhali. Mutina sasa imekasirika. Janganlah sebab kami kecantikan. Masa kamu lihat kamu unapenda wanyama secara kama hiyo basi. Bona usiende ukasaidia babako basi kutunza nini? Kutunza ware dovu. Akabua basi. Si umesema uko na 2 million followers basi. Kwa hao mafollowers wako hakuta kosa mtu mmoja na ambaye basi anahitaji Kamutina. Ndiye Kamutina kana magango mara hiyo. Jamaa wetu baada ya kupata habari kwa maana kwa basi anniversary ya mamake, the 10th anniversary itakuja kufanyika basi kwa Oshags. Hakika amini usiamini, kwa muda wa zaidi ya miaka 15 jamaa wetu hajawahi elekea kwa Oshags. Lakini sasa this time around aliamua kuelekea Oshags. Ayaye akaingia turaga dio hiyo turaga dio hiyo wanyoro ashalala walalo yaye turaga dio hiyo hapa barishika basi moja kwa moja hapa. Napo kuna jamaa amekunywa pombe zake na shida akimlalia jamaa wetu. Nione yule manze kwa jina Mira, yule reporter yani yule manze kwa jina Mira ako ardhi nyuizi bado kwa lile basi. Nakumbuka Mira amekuja hapa Shags kwa kina jamaa wetu Vidiati Jamal kuja kuinterview ama kumhoji babake Vidiati Jamal. Kupapunde sipunde mtazamaji walikuja wakapata hapa bishi kuna dovu zimekatalia kwa rudi. Kwa hivyo watu wanajitayarisha kuzifukuza, yani kuzifukuza. Akaabua hapana. Hufai kufukuza dovu star kama hiyo. Wewe acha ujinga na nini ujue dovu sio paka. Nani huyo anakaribia sisi? Dovu zinashiba ni nani huyo anakaribia sisi wakati sisi tuko na stress? Yoni mwe, acha ujinga wewe. Dovu zinashidwa. Huyo mtu mwenye hatuogopi yeye mwenyewe ni nani? Lakini jamaa wetu mtazamaji ameishi kwa hii Shags tangu utotoni mwake. Amerelewa huku na kwa hivyo anaelewa kila kitu basi kuhusiana na hizi dovu. Na kwa hivyo baada ya kuzitazama na kuziona, yani kuona venye na ambavyo hapa barishika basi zimeporea, automatically akajua zinamona, yani ziko na huzuni, zimekuja hapa maombolezi. Sisi tumewachwa na mwenzetu. Inaegomeliraje nacho guwe? Kuna huyu mtu anaongea na dovu na sio dovu mtu, ni dovu wa nyama. Paka miraka stuka. Ni mara gani?
Kwani kuna dovu imekufa? Wakadai ni kweli kuna dovu na bo hapa Bereshka basi iliweza kuiaga dunia. Ah, huko karibu mtaani. Okay. Kawabia pole. Jowishi poleni sana. Hata mimi mamangu alikufaga na nikavumilia na maisha ikaendelea. Lakini sasa itabidi mtufungulia jia basi tuweze kuenda shughuli zetu. Auwaiga, wani kibrasi juu. Wani kibrathi manzi. Imagine mtazamaji ukiongea na dovu. Dovu. Enama hakuna mtu mwingine isipokuwa mimi anajua. Sorry, sio mimi. Hakuna mtu mwingine isipokuwa vidiati jamara anaweza akaongea na dovu. Eh? Ukitaka kuamini hata ujaribu. Alright. Mira alikoja akamwambia you know what? That is very amazing. Like father like son. Yeah, akamwambia hata wanyama huaga wanasikiza ukiwa treat kwa heshima basi na mapenzi. Of course not. Yeah, nilikwambia nimekuja ku interview babako, huenda basi wewe ndio namba basi unanifuata. All right. Na kisha timu sasa mtazamaji wakakuingilia moja kwa moja, wamechomoka kupande wa Mumbai India, wakakuingilia hapo pande wa Chandrika. Chandrika, Chandrika ni Shags kwa kina kijana wetu Vidyat Jamala. Unaona? Ni Shags kwa kina jamaa wetu Vidyat Jamala. Eh, wewe na wewe kwani umekuja na bag zako zote? Kwani ni kuhama umehamba? Mwanamke? Mwanamke ni kujipanga. Sasa mtazamaji magaidi wako Aras Nyewizi, watu kama vile kina Keshava. Keshava wako Aras Nyewizi, ndio hawa shasha akina Keshava. Nakumbuka mtazamaji Keshava wako wamekuja Aras Nyewizi mwanzo, wamekuja kuwinda dovu. Zaidi dovu mwenye waliona ako na pembe refu tena zaidi. Huyo ndiye namba basi mwanataka. Huyo ndiye dovu namba basi wanamtaka. Alikufuari. No thanks, mimi gari book karwa rakhi. Sasa manza kufika, yeye anafikiria mambo inakuwa kama venye inakuwa town. Kufika hapa, kumbe alikuwa amebook nini? Alikuwa amebook hapa Bereshka basi. Taxi. Akabwa juu huku ni Shags. Huku ni kwa jango. Ufai ku travel ukiwa peke yako, yeye ni dem. Ha. Juu sasa mimi ni dem ni kusema kitu gani? Ya, mimi wazo kanitakia advantage da jiju, mimi ni dema. Kidogo hivi, wacha Shanku amuone jamaa wetu Vidyat Jamal. Vidyat Jamal, jina lake la horror cinema basi ni Raja. Nuna? Jina lake la horror cinema ni Raja. Ala! Na Shanku ameishi kumgoja kijana wetu hapa Bereshka basi Vidyat Jamal. Nuna? Ameishi kumgoja jamaa wetu Vidyat Jamal. Hey, Raja, Shanku, mambo vipi? Alala ya, imepita zaidi ya miaka 10 hawajawahi onana. Guy Shanku kawa kene na hili ati amani. Oh, ana umeihoya koi hoya, naona tumaso mpaka kwa masikio. Ni mazoezi. Hey, umekuwa mkubwa. Ikbarbi ya kuli. Ah, tu hati sentizi ni lagi ya. Wakti nga ba. Mangraya na. Ndio mtazamaji ukikaa sana kabla ya kuona watu, oh, huaga bishi unawamisa. Kwa hivyo jamaa wetu alikuwa ngine rekisha tumebasi akamwambia Shanku, mimi nimewata, yani nimewamisi tena zaidi, kwa hivyo basi twende tuelekee, twende basi mnyumbani tukaone venye ambavyo mambo yalivyo. Ala! Huku mtazamaji basi kuna kuaga kumeporia star kama hiyo, hapa ni kwa jango. Huku ni jango. Ala! Huku hapa ni kwa jango. Washalala. Nuna siki mtazamaji hapa Bereshka basi huyu Shanku wakiwa na babake jamaa wetu kijana wetu Vidyat Jamal, wao wanakuaga na nasari ya dovu. Unaona? Wanakuaga na nasari ya dovu, yani kuna pahali fulani wanakuaga wamefuga dovu. Kuna pahali mtazamaji wanakuaga wamefuga dovu. Venye wewe unafugaga ati sijui paka, ati mnyama mkubwa sana unaweza ukapata kwako ni kiroboto ama panya ama paka. Sasa hawa na wao wanakuaga wamefuga dovu. Nuna? Hapa basi wanakuaga wamefuga dovu. Alright. Ala. Na kwa hivyo sasa waliendelea hapa Bereshka basi kubonga basi na huyu maze basi kwa jina Shanku. Unaona? Kamuliza, "Hey, Deva kwa namna gani? I thought mmeshaoana." Mamangu pia alikuwa ananiambia tuane. Nikamwambia kama anataka tuane ama anampenda sana Dev, then waone na yeye aachane na mimi. Ala. Huko nako sasa maze namuuliza, "Ule juu sasa umeishi tauni, uko na mtu?" Nino wagi ili adu, ulipata watu wama badu. Jamote wanamwambia badu. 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 Badu.
Asante sana. Ala, una kesho sasa hapa barishika basi wakakuja kufika hapa barishika basi kwa ile Chandrika Forest Rosava. Ala, wakati unakuja kufika sasa mtazamaji basi upande wa Chandrika. Wakati unakuja kufika pahali na ambapo jamaa wetu amelelewa, amekuwa hapa bishi mkuu mtu mzima basi akiwa Arrows New Easy. Lakini wakati mamake aliweza kuiaga dunia, wakaanza kutofautiana na babake. Unaona? Kifo cha mamake jamaa wetu Vidiati jamaa kilisababishaga yeye kutofautiana na babake. Na kwa hivyo kijana wetu basi Vidiati jamaa akarekea kule upande wa India, yani upande wa Mumbai, kwenda kutafuta riziki na maisha mzuri. Hai, hapa napo kuna kipi kwa jina Jayesh. Jayesh ndio kinakuwa kimesimamia security ya Arrows New Easy. Manza kanambia huyu ni Jayesh. Kabrada kagu kadogo. Igwa kehe. Huyu kipi ulikuwa mdogo sana, ulikuwa unajikunia. Hadia kina na hile fuana, nimekuwa mtu mzima mazi. Unajua hivi hivi kuwa mkubwa. Hee. Kayini ni shinene haga hai. Yachi. Masangu. Kabalaga. Biku nasi kina si jitie. Sagate. Handsome ho gaya. Par aaj bhi jhooti tarif karni nahi aati. Aao. आज छुट्टी है क्या? बाकी की मावे तुम देख रहे हैं? Lakini jamaa tukufika alikuja akapata mambo ni tofauti tena zaidi mwanzo. Wakati wa zamani hapa mtazamaji kulikuwa na zaidi ya watu tano. Lakini sasa hivi wamebakia hapa barishika basi watu wawili peke yake. Unaona? Kumesalia tu watu wawili peke yake. Punde si punde DD ilianza kumuita. DD ni dovu ya kike mtazamaji. Kuna dovu ya kike na babasi inajulikana kama vile DD. Unaona? Kuna dovu ya kike na babasi inajulikana kama vile DD. Na wakati wa zamani kijana wetu alikuwa kijana mdogo. DD ilikuwa gabado inamjua kijana wetu Vidiati Jamwara. Kwa hivyo wakati tu Vidiati Jamwara rifika, ai ikasense kwamba na kweti rafiki wa kitambo ameshafika. Fahad nisikia tume. Hey DD namna gani? Lakini kama kawaida mtazamaji ya madim, pia dovu ya kike huwaga inaringa. I'm sorry DD. Wewe uko na ujita mwingi sana, wewe usiniambie. Come on, naomba kusamehewa. Unajua nimekumiss pia. Come on DD. Nilikuwa nataka nikupigie simu noli ule ndio kikora kwa simu. Haunaga simu. Ai mimi nataka kitu. Oh, nataka kitu? Bas, nakuletea kitu mimi. Vidiati Jamwal ameweza kuiletea hapa barashika basi DD ka kitu. Eh? Right on time. Aka kuingilia sasa Dr. Naya. Dr. Naya ni babake jamaa wetu Vidiati Jamwal. Unaona? Ni babake kijana wetu basi Vidiati Jamwal. Acha lana. Kama pia bado huku tunangangana na maisha. Hapa bado tunangangana basi na maisha. Simple. Mimi ni bahut kaam. Of course. Apni maa ke jaane par hi tumhe ghar chhoda tha. Huku mudhe namwambia, kumbuka uliweza kuchomoka hata nyewezi wakati tu mamako aliweza kuiaga dunia. But ala, DD bado iko Arrows New Easy. Ala, DD inamjua jamaa wetu tangu akiwa kipii. Wow. Oh. Akabua hapa na hapa kuna kadem na haka kadem kanakuwa na tabia baya sana. Kanaitagwa Jamun. Na mbegi sana. Ah, kanakuwa kanote sana. Haka neka kwa kwa soko thaka imu wanashiyago huku. Lala ya iye. Uliona? Yani, mtazamaji venye ati unasikiaga ati kuna orphanage ya vitu kama vile lion. Unasikia kuna orphanage ya paka. Unasikia kuna orphanage ya snakes. Leo mtazamaji kuna kuwaga na pahali kuna kuwaga kumefungwa manyoka. Unaona? Sasa hapa na wao wanakuwaga wamefuga dovu. Unaona? Wanakuwaga wamefuga dovu. Na jamaa wetu wameweza kutreniwa hapa barishika basi binu zote basi za kuweza kutibu dovu, za kuweza hapa barishika basi kukagua dovu kama iko na taabu yoyote ile, kama iko na shida zozote zile na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo watu wengine bario za patana gani? Akabua basi acha nione kama mafunzo na abone nilikupatia bado unaitumia vizuri. Kitu ya kwanza akakagua ulimi, ulimi iko sawa sawa. Ulimi iko sawa sawa. Aha, kagua masikio. Haya, kidogo kidogo ikuguza. Haya. Inako. Kumbe hii dovu mtazamaji iko na miba. Congratulations DD. Oh, ni dahuli wakido. Ah, shalala. Lala yaye. Akauliza ni nani mzee, ni nani baba ya huyu mtoto? Akaambiwa ni Bora. Bora?
Akaambiwa dio, bora, bora di hapa barishika basi mzee. Siku hizi amekuwa dovu mkubwa, sio wakati namba hapa barishika basi mlikuwa kama mnacheza na yeye akiwa akadovu katoto. Siku hizi ameshakuwa dovu mzima, ameshakuwa dovu mkubwa. Washalala. Lakini sasa mtazamaji makosa ni kuwa kuna kikosi na ambacho kimekuingilia, kikosi cha kimawasenari kimekuingilia hapa barishika basi disaini kama hiyo. Kikiongozwa basi na hili jitu kwa jina Kashava. Na Kashava kadai hawa watu hawaamini, kwa hivyo mabuduki zao zisije zikawekwa marisasi mwanzo, huenda bishu wakampiga rusasi. Ewe hapa sasa mtazamaji wamekuja kutafuta Boru. Boru ni dovu mwenye pembe refu tena zaidi. Ndiye huyo shasha. Ni dovu mwenye pembe refu tena zaidi. Na sasa hichi kikosi cha kimagaidi kinataka zile dovu. Yani kinataka hapa barishika basi zile pembe. Makosa. Kinataka hapa barishika zile pembe. Pembe zake Boru. Makosa tena, makosa makubwa tena zaidi. Na mtazamaji unasikia Boru ni rafiki wa kiti cha kwanza waka jamaa wetu hapa barishika basi video ati jamaa Richa na kuwa hapa barishika basi ni dovu. Wow. Haya. Thank you. Hey Raj, sabha. Fresh toddy. Tere ji. Ghar pe banayi. Haan. Toddy chalo. Ye try karo. Just scotch in. Kijana wetu akafahamisha babake, hey mzee, ulimu umeshazoea kukunywa hii kiroshi ya kishagi. Yes. Acha nikuletee pombe mzuri. Pana, mimi nataka shanga. Gai. Yaani mzee huwezi ukakunywa kitu kingine yenye ijatoka kwa hii shagi ya kwenu. Pana, mimi nataka kukunywa shanga. Unaniambiaje ati nikunywe pombe yenye ati sijui huu? Wanaletana gani? Uoga wanaletana juu mtazamaji na babake. Hapo ni mrashiki mbe kimi ndio kitu. Uko namuuliza wakati mamangu aligojekaga ugonjwa wa saratani, kwa nini haukumpeleka hospitali? Kamwambia wewe ulikuwa kijana mdogo haugeelewa. Samjana mshikaji tatu mimi. Kwa kijana mdogo sana. Akamwambia basi nielezee saa hizi. Saa hizi mimi ni mtu mzima, kwa hivyo nitaelewa, nielezee. Walikosanaga na babake mwanzo wakati mamake jamaa wetu Vidiati Nyamara aliweza kupatikana na ugonjwa wa saratani. Babake hakushughulika kupeleka mama hospitalini. Wakati mama alikufa, jamaa wetu Vidiati Nyamara akamlaumu babake. Unaona? Akalaumu babake. Alright. Na jamaa wetu alipatana na Mira, kisha timu basi wakapitana star kama hiyo. Ni wakati Mira anafika hapa barishika basi kwa territory zake na Vidiati Nyamara. Hey, Dr. Naya. Dr. Naya, huyu manze mtazamaji nishakufahamisha anakuwa reporter. Na sababu kubwa ya kukuingilia Arrows News ni kumuinterview babake jamaa wetu Vidiati Nyamara. Kumwambia nimekuja basi Arrows News kukuinterview. Mjele hapa kile afternoon bani. Maisa, aje ki baat hui thi. Maza kamuambia wata ni kuambie. Mimi nataka hapa bishi ulimwengu mzima uweze kujua kazi na ambu unafanya Arrows News. Mimi nataka ulimwengu mzima uweze kujua kazi na ambu hapa barishika basi unafanya Arrows News. Na kwa vyo diyo kista na maana tunataka kuonyesha na interview yako kwa runinga yetu. Mimi sa usiki kwa zaratni. Na akabai nimekuja na pempi yagu, kwa hivyo siwe na wasiwasi. Musi nitaftia pari pa kudozu. Apana, mimi nimekuja nikiwa nimejisota. Tenti. Na huku unasikia ni dovu tunafugaga hii. Chunga sana kumezo pamoja na tenti yako. Uchunga sana kumezo na hiyo tenti yako. Simuka huku mutanisaidia. Sasa unaye Jaesh alikuja na ile kiherehere yake. Oh yes, mimi naitwa Jaesh. Mimi sasa ndiye Chandrika, mimi ndiye washman wa huku Chandrika, mimi ndiye VIP, hey manager, Pilipili mob. Jaesh, kada kuweka na Pilipili mob zenye hata hazina miguu. Haya, na kisha time sasa mtazamaji jamaa wetu akakuja kucheki pikipiki na mabasi aliishi kutumia. Huko naulizwa na Shanku. Ni kwa nini mnaletana gajuu na babako? Si at least mubonge msikizane. Nyinyi ni wanaume, bongeni msikizane. Avaya. Jante walti ko cancer tha. Usko baba jo bhi kuch kar sakte the, unhone kiya. Shanku, I understand. Tum chahti ho baba mere beech mein sab theek ho jaye. Main bhi yahi chahta hu. Par itna aasan nahi hai. Kau sarapan? Boleh sini. Alright. Aku
kwanza najaribu basi kumfahamisha jamaa wetu ni vizuri wa bonge na babake waweze kusikizana. Jamaa wetu akamwambia nitashughulika na hiyo story. Lakini kwa sasa naenda kumtafuta Bora. Bora mtazamaji nishakufahamisha ni dovu. Na huyo dovu mwenye unasikia anaitwa Bora, wakati wa zamani jamaa wetu akiwa kijana mdogo sasa alianza kukumbuka. Wakati huo akiwa kijana mdogo. Na yo ile dovu basi kwa jina Bora ilikuwaga ilikuwaga kadovu katoto. Ilikuwaga kashogu kana, yani kadovu katoto. Na mwanishi kujaza hapa bada shika basi na ile na kare kadovu. Olele yae. Erewa, pia mtazamaji dovu ni kama bindamu. Ukitreat kwa mapenzi basi pia itakuonyesha ubishti. Ukitreat vizuri basi itakuonyesha ubishti. Paka kijana yake anda pale shuleni alikuwa na bebo hapa barish kabisa na yule dovu. Alikuwa na bebo hapa barish kabisa na dovu. Wakitokea shule wanakuja na kisha timu hapa barish kabisa wanaiba maembe na marenge. Oya mwenyewe akikuja anapata maembe zimeani ulimuoo. Wakifukuzwa wanajitoa kimoja biubi stare kama hiyo. Yani kijana wetu anakumbuka. Anyway kipii ni kipii. Sasa hapa kuna kipii mtu na kipii dovu. Nuna, kwa hivyo, walikuwa wanafanya tabia zote zinafanyagwa na hii Bora, na kijana wetu, Vidiata, Jamal. Vidiata, Jamal. Vidiata, Jamal. Wazimu na nusu huyu. Alright, ni wakati anakuingiria. Kisha, akaamua kuita Bora, venye tu alikuwaga hapa barish kabasi, anaiita. Nayo ikamjibu Sairo. Bora! Demo kwa! Asante sana. Ala! Bora! Inakumbuka vizuri tena zaidi hapa barisha kabisa jamaa wetu walikuwa kabishti. Walikuwa kama bishti tangu kijana wetu basi Vidiata jamaa wa rakibu kijana mdogo. Ilewa mtazamaji unapataga ati huu ati sasa for example ati mimi venye tunakuwaga na tunakuwaga na ubishti na huyu maraika anaitaga wa Mordekai. Venye mimi tunakuwaga na mabishti na Mordekai. Sasa unapata ati huyu naeja sasa Vidiata jamaa alikuwaga bishti na ndovu akiwa kipii. Ni mimi nakumbuka wakati huo wakati nilikuwa sorry nisijai kwa kipi. Shidwe. Haya sawa sawa. Alright. Yaani kwa fupi mtazamaji na maana hapa barishika basi kila mtu lazima akuwe na rafiki yake. Sasa jamaa wetu wakati wa zamani akiwa kipi alikuwa na rafiki na ambaye hapa bishi ni dovu. Kufika hapa akaanza kusikia bubum dodon. Na uchunga upando wa rovasha. Ni kiwi na ananyo keno we. Cheki mtazamaji hapa parisha kubasa kuna the doa. Kuna the madoa doa mukobra. Akakuja kaiweka akaona hapa bishi kuna mayai zake. Lakini kidogo hivi bum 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 bum. Kumbe ni wakati sasa mtazamaji Bora inakuingilia. Imesha kuwa dovu mzima. Imesha hapa barishika basi kuwa dovu mzima. Mpaka jamaa wetu Vidiata Jamwara alistuka. Ndio hiyo sasa Bora. Bora. Ndio hiyo. Nuosio aje tajita. Wewe ni nani unaniita ita wewe? Mwambie ni mimi. Bwana sikuno. Kwa nini sikuno wewe? Ikamnusa nusa. Ikamnusa nusa. Kini ikamwambia bado jitambulishe. Sasa nyewe ikabidi jamaa wetu waweze kujitambulisha. Ikabidi kijana wetu waweze kujitambulisha. Asanta. Kishar maridadi. Ina maana basi ndugu brother mpenzi mtazamaji hata Bora ikamkumbuka vizuri tena zaidi basi kijana wetu hapa barish kama zi Vidiata Jamwara. Hey vavara hido wake nene hamono fuanda. Hii unakaa kama mlima. Nakaa kama mlima na nimesikia hivi karibuni. Hey kusuni wava kutaka tu hiki mono mani. Elewa sasa ni kuibongesha tu kama bishti.
Mwanzo, tangu wakati wa zamani, wameshikua mabishti basi na huyu dovu basi kwa jina Bora. Unaona? Wameshikua mabishti na huyu dovu basi kwa jina Bora. Kwa hivyo sasa wakipatana wamwambia, "Eh, mzee Bora, nasikia sasa umekuwa kadhege huku, kazi yako ni kutengeneza tudemu huku. Asante sana." Video ya jamaa, video. Lakini sasa mtazamaji, makosa ni kuwa kuna kikosi cha kimagaidi na ambacho kinataka do, yani pembe zake Bora. Kuna kikosi cha kimagaidi kinataka pembe zake Bora, na ukitaka ugongwe uishe, ugongwe mtazamaji uishe, ugongwe hivi ate pua uishe, cheza na Bora. Lakini magaidi wanataka pesa. Boss wakaiona. Mkubwa ndio hii. Hapa na hapa kuna gaidi moja alisema, "Gaye ni kama inakula mtu." Tere goli ya Kamoshe. Nikiona wanamwikiuko. Kamoshe anaona ni kama inasosi mtu. Akadai bas. Hii ni mimi nayo. Hii ni mimi nayo, bumper to bumper. Sasa mtazamaji, cheki magaidi. Magaidi wanataka dovu, wanataka hapa barishiku basi pembe zake Bora. Wanataka pembe hapa barishiku basi zake Bora. Na jamaa wetu Vidiat Jamal, Vidiat Jamal hana habari kwamba na kweti kuna kikosi cha kimagaidi na ambacho kinataka kuwinda na kuangamiza Bora. Unaona? Almost ready. Huh. Sorry. Maaf karna, par mujhe camera ke samne bolne ki aadat nahi hai. No worries, sir. Aap. To sabse pehle ye bataiye. Zikiwa ni nyakati za usiku siku, dugu brother mpenzi mtazamaji, tukuje kuona venye ambavyo sasa mambo yameprea. Mwanzo ni wakati naye mazi hapa bisha anakuja kumuinterview nani? Dr. Naya. Haya, jamaa wetu akakuja na kisha tume hapa barishika basi akapita star kama hiyo. Kijana wetu video ya jamaa. Huaga hawasikizani na babake mwanzo, anajiulizaga ni kwa nini baada ya mamake kugojeka babake hakushughulika kumta, yani kumshughulikia mamake. Hicho ni kitu na ambacho jamaa wetu huaga anajiuliza. Kwa nini babake hakushughulikia mamake wakati mamake alipatagwa na ugonjwa wa saratani? Haya. Lakini hata hivyo mtazamaji, bado ni mtoto wake huyu mzee. Video ya jamaa bado ni mtoto wake basi huyu Dr. Naya. Kwa hivyo alikuja akamtengenezea kahawa yenye alikuwa anapikiwa na mamake wakati zaidi wakati na ambapo alikuwa anapatwa na uoga. Mwambie hapana dadi. Kunywa. Nitakunywa je na ni wewe ulikuwa unapikia? Kwa godho ukakimwona. Mimi nikupikia alafu niambie nikunywe. Nik sabaan kiya tha. Akamuuliza wewe unataka kujua hii kuhusu mamako, si ni kweli? Ni maa ke bare mein. Yaar rukne ki zid uski thi raj. Mamako baada kupatikana na ugonjwa wa saratani, yeye ndiye nambe alikataa kwenda hospitali. Thaye raj. Mamako ndiye alikataa kwenda hospitalini. Mwanzo alidai hawezi akachomoka harus nyuizi. Na anajua vizuri sana. Ugonjwa wa saratani ukipatikana nao zaidi ukiwa umepita hapa barishika basi kiwango basi cha kutibiwa, itakuwa ni vigumu sana kupona. Haya, jamaa wote akachukua kahawa na akamwambia, "Hey daddy. Chai yako iko fiti." Ogoiga. Asante sana. Ana, yani kwa ufupi, elewa mtazamaji, mwanaume, mwanaume ni mtu na ambaye anafaa kuelewa. Unaona? Si kama dem ati yu, ati hata ukimfanyia kitu kibaya. Elewa, dem ni mtu fani. For example, mimi mtazamaji nakumbukaga hili tukosane na huyu dem yangu mnaitaga Shakira. Yeye mnajidaga mkisema yu, ati anatikizaga kiuno vizuri. Sasa, kabla tukosane na huyo dem, mimi nakumbuka kama kosa kidogo nilifanya, nikuwe mahagwe, alafu nikanyamba. Kunyamba, akaniambia basi, ni ugua. Ati nikuwa nataa ni mnyamie, ni mnyamie. Alikuwa nataka ni mnyambie chipu. Sasa mimi nika nyamba nini? Maharagwe.
uri igiage kile atianie. Alright. Hata hivyo basi, walikuja na kesho tume hapa bishu wakaanza kujitayarisha stara kama hiyo mwanzo unasikia. Wamekuja hapa sababu kubwa ya kukuingilia Arrow News ni anniversary. 10th anniversary ya mamake, mamake kijana wetu Vidya Tajamara. Hala! Aish! Mambo sasa iko stara kama hiyo cheki manino. Kijana wetu anakumbuka wakati akiwa kijana mdogo venye walikuwa wanacheza cheza hapa barishika basi na yule dovu basi kwa jina Bora. Anakumbuka pia mwenye venye tu alikuwa anamshughulikia akiwa kijana mdogo, bado anamshughulikia, anamwambia bado wewe ni kijana yangu. Right on time. Hata kuingia sasa hapa barishika basi jamaa kwa jina Dev. Dev na yeye ni moja kati ya watu na ambao wanafanyaga kazi na KWS. Sasa junior idea iitwe IWS. Nuna? Anafanyaka kazi basi hapa barishika basi na Rangers Dev. Na Dev alikuwaka beshti yake jamaa wetu wakati wakiwa vijana wadogo. Alright. Huku na watu ni kujitayarisha star kama hiyo. Nuna? Ni kujitayarisha basi wanajitayarisha design kama hiyo. Hey Dev, mambo na mnagari? Thank you. Mira? Mili yaki best forest rangers. Yeah, kabua huyo naitwa Dev. Dev yeye mwenyewe basi anakuwa ranger. Haji, unaona? Hey, Raji bana. Yeye mwanaume bora unamna gani? Hey, vifari unaona venye siku hizi yo Dev zimemea. Eh, hey, unakumbuka ukiwa kijana venye ulikuwa na acha kunikumbusha mambo nikiwa ni kijana. Hey, katoka lika ndani ya. Hata tunakumbushana kidogo bara. Leo ni mabishti mtazamaji kwa hivyo. Wakipatana lazima pia wanakumbushana mambo na ambazo walikuwa wanafanya wakiwa vijana wadogo. Kwanza wanakumbuka vizuri tena zaidi hapa barishi kwa sababu waliweza kutrainiwa kwa Ujuru na babake Deva. Unaona? Babake Deva ndiye aliweza kuatrain kwa Ujuru na kwa hivyo wakipatana hapa barishi kwa sababu wanafanya zoezi stara kama hiyo. Deva siku hizi ameshakuwa mwanaprisi wa Rangers. Yae, akanako kakona umakanya karakorosho. Wakiba watu watatu, Dev, Shanku na Vidyati Jamwal wamelelewa hapa kwa huu msitu. Unaona? Wamelelewa hapa mtazamaji kwa huu msitu. Kwa hivyo, wanelewa huu msitu vilivyo. Unaona? Wanelewa huu msitu vizuri, vizuri tena zaidi. Wakati huo kabla hapa bishi mamake jamaa wetu Vidyati Jamara aweza kuiaga dunia. Unaona? Kabla mamake Vidyati Jamara aweza kuiaga dunia. Na venye tu walikuwa wanarembesha hapa barisha kama sire dovu kwa jina ADD. Ndivyo tu walikuja wakamrembesha this time round. Ala, mwanzo this time round wanakuja kukumbuka miaka kumi baada ya mamake jamaa wetu Vidyati Jamara kuweza kuiaga dunia. Miaka kumi imepita dogo brother mpenzi mtazamaji tangu mamake Vidyati Jamara aweza kuiaga dunia. Kwa hivyo this time round walikuja na kisha timu hapa barishi kubachi wakaamua kufanya ukubusho. Unaona? Disaini kama hiyo. Ala, huyo ni mamake marehemu, mamake jamaa wetu Vidyati Jamara. Washalala, fanya mambo zao. Wolele yai. Aisha, unaona dovu mtazamaji zimerebeshwa kidisaini ingine mtazamaji hata hujawahi ona. Mothea kwa Arrow News. Kwanza jamaa wetu anakumbuka wakati tuliweza kufika akapata mamake amekufa. Wakati alipata mamake amekufa, jamaa wetu akakasirika ati kwa sababu babake hakuwa ipeleka mamake hospitalini. Kwa hivyo akachomoka stara kama hiyo. Lakini sasa ameshaelezewa na akafahamishwa kwamba na kwati ni mama hakuwaga anataka kuweta, yani kupeleka hospitalini. Mwanzo alidai it was a waste of resources. Kisa na maana ugonjwa wake ulikuwa umefika pahali hauwezi ukatibiwa. What? What a beautiful segment. I'm sure tumhari mom bahut special thi. She was. Thank you. Haya, miracle Arrow News. Lakini sasa mtazamaji ilifika pahali kumbuka dem ni dem. Wewe ni nani? Na huyu de rafiki yako, girlfriend yako ni mzuri. Girlfriend ya nani?
Wewe ni mtu tumepatana juzi. Ni mtu kafiti. Ah, lakini yako fiti, yako na haga mzuri. Aya. Eh. Wadili kuna ya? Ya, na pia amesoma, unaona ni journalist. Eh, ni mzuri. Unaweza mkawana ama namna gani? Hata kuana. Ni bado simkatia. Ni kama anakutaka. Uli aliu. Nie. Sidiyo, anakutaka, ni kama anakutaka huyu demu. He. Sikiza hapa Shanku. Kidogo hivi. Babake Dev. Guru. Huyu ni babake Dev. Guru wa Dev. Akakuja kwa wapi sasa, sikizeni na msikize vizuri sana. Kifo kimefika. Wow. Wakati umefika sasa, kifo kimeshafika kwa territory zetu. Ai. Jamu wetu akashindwa, Guru anasema kitu gani? Hapo kifo kimefika kwa territory zetu. Oh. Watu wanasemaga mimi ni mrevu. Ni mrevi. Guru, what happened to you? Raj. Umekuwa kijana mkubwa sana bwana. Wachana na babako. Umekuwa kijana mkubwa sana kijana. Ulienda wapi bwana wewe? Kwaja wewe, kwaja ndo alutudia kila ikukia mlaga na wewe. Huko toa mali ya wazee wewe. Mambo na mnagadi. Lakini aliyebu wasikiza. Kadi. Daddy. Chalab ghar chale mere saath. Main washa mimi. Main mimi ni mzee na bali mzee mujaja. Na mzee akiwa mujaja kazi yake ni kukunywa. Lakini alikuja kama mbeja jamaa wetu vidia tu jamaa. Hapa sio kuzuri hata kidogo. Na juu na juu kwa arasi nyozi vile hati jamaa. Nataka uchukue hii bracelet. Nataka uivarie. Itakurinda. Itakurinda. Na itakupatia nguvu za kupigana hapa barishika basi na maovu ya aina yoyote yale. Guru. Akachomoka. Lakini mtazamaji unasikiaga, hata ukawai ona mtu akiwa mrevi, msikize chenye na ambacho anasema mwanzo. Huenda anasema kitu cha maana. Mwanzo unasikia mzee kidogo vizuri tena zaidi. Kwamba na kweti hati kumekuja watu na bao hapa barishika basi wako na nia ya kuangamiza dovu. Unajua sasa siku hizi mzee amekuwa mrevi. Oh, kazi yake ni kukunywa kafobe. Jamu watu wanakumbuka huyo mzee wakati wa zamani alikuwa mtu mzuri. Ndiye aliweza kuwa train kwa Joro. Akawa train kila kitu na babasi wanaelewa. Na by the way nikuulize, junaanza unaanza kuniuliza ati nini nimefanya kusaidia babangu. Wewe umefanya nini kusaidia babako? Ya, usinilete. Watu wabora ni roli. Hala. Hey, Dev. Anze, pore, siku maanisha kukukasirisha. Mende. Aina worries. Aina noma. Eh, tachikia na mazuna. Najua si ni mabura adheju. Na kabua wache kupoteaga juu unaedaga unaeda miaka kumi. Alright. Mtazamaji. Mudhe wakati anabonga na simu yake. Sir. Akaitwa. Njoo kaja. Eh, kuja ukure sweetie. Akaweka simu yake chini. This is Basha. Punde si punde, kanyani kakakamu kisha. Piu. Kube ni kutumwa kametumwa. Na mwenye kutuma ndiye huyo. Mwana prince kwa jina Officer Khan. Wanataka nini na simu ya Mudhe? Tutakuja kuona. Tutakuja kuona mtazamaji ni kitu gani namba hapa Bresh Kapasi wanataka na simu yake Dr. Naya. Zikiwa ni nyakati za usiku siku. Zikiwa nyakati za usiku siku hapa Bresh Kapasi dovu zikichapa mara udi basi kwa ule msitu. Bora ikichapa chapa mara udi mtazamaji ilikuja ikaona pahari na ambapo magaidi walipo. Cheki. Iliona magaidi ndio hiyo. Ikachungulia na ikaona venye na ambavyo basi magaidi wanapita chini kwa chini. Na kwa hivyo ikaitana. Ugaibu! Pigani duru kumekujo. Ah, didi kusikia hivyo. Kumekujo!
Davu zikaanza kupiga doro shasha. Olala yaye. Kumekuja uzimeshaona hapa mrashika basi hali hatari mtazamaji meshatangazwa. Davu zinapiga doro. Mpaka mzee akachomoka kuuliza DD. We DD niki nikiwa bona kwani umekula bangi? Unaniambia umekula bangi na kumekujua. Ni kweli mtazamaji kumekujua. DD kachomoka hapa mrashika basi mnyororo stara kama hiyo kisha kima hapa mrashika basi kuchomoka fasta fasta. Mozo ni Davu na imeitwa na Davu wenzake kina Bora. Kufahamishwa kwamba rekodi hapa barishiko basi kumekujwa. Mwadhae na ye kuona hivyo, akaamua kuifuata. Mwanzo, sio kitu cha kawaida mtazamaji hizi Davu kupiga piga duru hivi hivi. Zinapigaga duru wakati na ambapo kuna danger. Waga zinapiga duru wakati na ambapo kuna danger. Yani, wakati na ambapo kuna hatari. Video tujamwara kasikia makarene, ikabidibisha weza kusma, yani kuchomoka. Wakati huo huo. Sasa mtazamaji cheki magaidi. Magaidi wamejihami na mabuduki zingine na ambazo hapa barashika basi ni dead routine zaidi. Na hapa na podofu dizo hizo. Chenye na ambacho wanataka ni pembe zake Bora. Wanataka pembe zake Bora. Bora. Okame kuja jo. Shanku akakuja akapata hapa barashika basi minyo zimekatwa star kama hiyo. Na akajua hapa sio kuzuri. Love. Nimeona babako amefuata hapa barishika basi Davu amefuata DD na ni kweli mdhaya mtazamaji leo hapa barishika basi one on one anafuata DD mwanzo anataka kujua DD imeitwa na kwa nini basi inachomoka bigo star kama hiyo huku sasa mtazamaji cheki na wa magaidi wakati walifika hawana huruma na hizi Davu hawana huruma na wale Davu mwanzo makata unafika walianza kuzipiga marisasi jamaa watu vidia jamwara kasikia mlio marisasi makosa akatoka bio bio shosho akachomoka bio bio kijana wetu vidia ati jamwara huko nako maskini wa Mungu Davu zinapigwa marisasi kumalizwa zinapigwa marisasi kumalizwa mwanzo magaidi walikuwa wamejihami mtazamaji na mabuduki zingine namba za hapa barishika basi they are very sophisticated Ewe kosa Walalalalalala Mothe na yeye akakwama Uye yae Dingarake mothe hapa barishika basi likakwama sara kama yu huku nako sasa jamaa wetu na vidiati jamaa Vidiati jamaa Vidiati jamaa Vidiati jamaa Ana kuingurio shosho Vidiata jamaa Davu zinamalizwa cheki zinapigwa shoka wamekubebea hapa barishika basi mamitambo mtazamaji na ambazo wanajua hizi Davu haziwezi basi zikaweza kujisaidia wamebeba masilaha zingine dedri dedri hoye Davu zinamalizwa kinyama huku Bora inapiga duru inauliza mnatuuliza kitu gani mnatuuliza nini wasaia kwanza wanataka pembe zake Bora wanataka papa moja Mwale hala wana Munaletea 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 nani ufara Bora Lakini kesho evo lisema no He's mine Mimi diya napigana na huyu Davu Bas Me and you Chunga sana Bora Ikakasirika kukasirika ikapigwa risasi cheki wako na masilaha dedri tena zaidi iyolimomato ya kele unatuuliza nini pembe tukapewa na Mwenyezi Mungu kwanini mutake kuzichomo Lakini mtazamaji kumbuka magaidi na wanataka chapa Sasa DD Yani Bora ilijijaza richa na kwa hapa bishi imeumia vibaya tina zaidi Imepigwa risasi tayari Kisha ikajijaza Kujijaza Na yeye keshaza Akaipima katikati ya kichwa stara kama hiyo Nangine Bora inapiga mayoi Kiuliza Nikitrolio Lakini amini usiamini ilimalizwa kinyama Wakaipiga marisasi mtazamaji wakaimaliza Kisha gaidi anasema ni It
it was a free and fair challenge, and I win. Na kijana wetu vidi ati jamala wakati anapita wakapatana na magaidi bash magaidi kujaribu kumvamia kijana wetu vidi ati jamala cheki venye sasa walianza kufanyiwa ila kijana wetu hapa bash vidi ati jamala pato moja kisha wewe muna niuliza nini ele wababa jamaa wetu vidi ati jamala hajajua kwamba na kuwete hapa barishiko basi magaidi wameshamaliza wale dovu hajajua kwamba na kuwete magaidi wameshamaliza wale dovu jeki pato moja mbili tatu kisha hapa ya wewe chunga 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 lisasi jamaa wetu chunga lisasi asante sana pato moja ooo na kuonyonia mateke unanionyesha mateke na ni kama tofero rogesho chini malizo pigwa shock alipigwa shock ya dovu shock ya dovu right on time ni wakati mothe anafika didi kufika hoye haikuamini sikiza venye ililia neoru unawezaje mukamaliza bwanangu nimebeba ujauzito wake mnawezaje mukamaliza bwanangu hoye dovu zilimalizwa kinyama zikamalizwa kinyama jutu wanataka zile pembe na ni wakati wanangoa pembe si eti ni wakati wanangoa zile pembe right on time gaidi dia huyo keshav lakini keshav ya hajui kubonga ya najua pesa top duki na kapiga mudheri sasi na DD ikaona kile kitendo ikaona kile kitendo na ikam notice keshav iliona kile kitendo na ikam notice keshav lakini punde si punde kumbe hapa barishika basi mtazamaji akina Shanku wameshaita Marangers wameshaita hapa barishika basi kikosta Marangers wameita Marangers DD napiga mayoe hoi wacha kijana wetu hapa barishika basi vidi ati jamaa kufika akapata venye bora imefanyiwa punde si punde akasikia babake anaitana kufika akapata naye modhe amepigwa risasi vibaya tena zaidi oye mtoto wangu umerudi nyumbani ndio dadi yani umerudi karudi nyumbani ndio dadi ndio huyu mimi yani umekuja ukakuja nyumbani yani kabisa ukakuja nyumbani uka mzee na yeye doctor na ya aliye babaka vidi ati jamal na yeye kwisho maneno babangu na brother yangu brother yake ni nani yule dovu kwa jina la bora Shanku kufika akapata hapa barisha kapasi venye dovu hakika wamefanyiwa hakuamini hoye Didi ikasemekana hapa barisha kapasi rutu zote ziweze kuwekwa broker nene kuweza kuwekwa hapa barisha kapasi broker mpaka manzi wetu Mira yule reporter hakuamini kuona kitendo na unyama na babasi umeweza kufanyiwa ware dovu juu ya hivyo babake vidi ati jamal amemarizwa Deva kamwambia they won't get away with this. Jamaa yetu akawaambia bas
I am ready to kick some ass. Wameua bradhangu, wakaua babangu, na wakaua tu sister tuangu. Sasa tu sister ni tule tudovu tuingine na ambacho tumeuawa. Kwa Brock. Itukani na kwa tere hapa? Unatoka hapi? Tumetoka kuteka zamaki. Na kwa nini hii mtu inakaa kama imekwara kwara? Mbona unateka samaki ndio unasema hii mtu imekwara kwara? Inakwara kwara na samaki? Nasema huyu mtu alikuwa na ujiga alienda kukibia vioo vya kagoga mti. Okay. Hebu fukua hii buti yako tuone kuna nini? Tu unasema umetoka kuteka samaki. Magaidi walikuwa wamejipanga, mwezo walikuwa wamebeba mpaka samaki. Unaona? Walikuwa wamebeba hadi samaki cheki. Ni kweli wako na mitambo basi za kuteka samaki na vile vile wako na nini? Wako na samaki. Kisha wakapigiwa simu mtazamaji na wakafahamishwa, "Ah, sisi ni polisi regular na tumepata hizo pembe za nini? Tumeweza kupata hizo pembe za dovu. Ikawaje hatuko kamata mtu yote." Wakabuba sawa sawa basi mnaweza chomoka. Okay. Mtazamaji nataka ushike. Kuna mtu wamepiga simu, wana polisi wa kawaida wamepigia kikosi cha wana Rangers mawashiriano. Na wakadai wamepata zile pembe. Na kwa hivyo baada ya kupatikana hapa barishika basi, yani baada ya zile pembe mtazamaji kuweza kupatikana, zilikuja na kisha time hapa barishika basi zikachomwa na mwanapolisi kwa jina Inspector Khan. Media ke zariye hum ye sandesh dena chahte hain ki is jangal mein ab agar shikar hoga to sirf shikari hota hoga. Wanapolisi wakadai mtazamaji ati kwamba na kweti wao wamesha kamata zile pembe na ambazo zimeongolewa kwa wale pa dovu wenye wameweza kuuawa. Upande mwingine sasa na jamaa wetu hapa barishika basi video ya jamaa wana kijiji harakati bishi na wa marafiki walikuja na kisha time hapa bishi wakafanya mambo zao za mwisho kama ilivyo the story mira hapa barishika basi na itikadi basi za hawa Wahindi au mtumishi akiaga dunia bishi ni kuteketezwa na kisha time hapa barishika basi story zake zinaisha hivyo. Lakini vile vile dovu hazikuachwa nyuma, zilikuja basi kumzidikisha kumpa heshima ya mwisho mwe Dr. Naya. Ndizo hizo mtazamaji zimekuja. Ala, zikasema Dr. Naya alikuwa ni kama baba yetu, na kwa hivyo lazima tuweze kupiga duru moja ya kumsherekea Dr. Naya. Sikiza duru. Washalala. Ala. Hui. Lakini divyo hivyo mtazamaji. He's gone. Gone. And gone forever. Dovu zikashuhudia hapa barishika basi mwili wake waweza kuteketezwa star kama hii. Zikaenda kuomboleza. Hui. Hui hui jogutora hiyo kiri umani. Oye yae, oye, polisi wamekuja. Kikosi cha wanapolisi mtazamaji wanapolisi wa kawaida kika kuingaria. Cheki. Wanapolisi wa kawaida waliweza kufika. Haya, jamaa wetu wakadhani hapa bishi huenda basi wamekuja kufanya mambo zao za mwisho. Kabu hakuna kitu kama hiyo. Tumekuja hapa kuuliza maswali, unasikia? Warmin. Mbaba inasemekana ati alikuwa pamoja na hii wakora. We. Amaru. Ati wewe ni kusema kitu gani? Serikali imefanya uchunguzi na ikasema babako alikuwa mmoja kati ya hii wakora. We gukura goro li we. No gumelie. Kumbe ilikuwa ni plani mtazamaji wa mchokoza video yetu Jamwal. Sacha. Ili akasirike avamie polisi. Kwa hivyo sasa wakapata makosa ya kumweka ndani. Hii mchinga inanyonga mtu inakosa mtu inanyonga mtu. Yes. Sasa Dave alikuja akasema wewe unamkamata kwa nini, makosa gani amefanya? Hebu sikiza hapa. Wewe ni askari ya kulinda tovu, mimi ni askari ya kukamata watu, unasikia? Kila mtu afanye kazi yake, usikuje kuniuliza maswali hapa ya ujiga ujiga. Wakadai hapana. Something fishy is going on.
kuna kitu kisicho cha kawaida na ambacho basi kinaendelea Arrows News. Na kwa hivyo watashughulika venye wataweza kumsaidia jamaa wetu Vidia Tujamora. Akina Amira, Shanku na watu kama vile kina Deva. Na jamaa wetu alikuja kafungwa hapa barishika basi na pingu stara kama hiyo. Bas. Akaabua tunataka usaini hizo karatasi. Ni nini hizi? Pato adudi. We. Akabu unaona hizi ni statement za kuonyesha na ati wewe na babako mulikuwaga mnafanya kazi na hawa mapochers. Kasema huo ni wangu akabuwa basu. Ukisaini itakuwa ukweli. Ya. Ukisaini itakuwa ukweli. Unasikia? Kisha akachukua nyundo. Unajua kwanza umeninyonga sana? Ulinyonga mzaa sasa ni wakati wa kulipisha. Ukanyonga mimi na hii mkono. Sasa nataka hii mkono yako igongwe vizuri, igongwe toa. Nione imevujika kwa. Nifurahie nyige nyige. Ni kama anavutaga bangi. Na amepigwa simu na bibi yake, amekuwa akipigwa simu na bibi yake. Akakumbuka akona date na bibi yake kwa hivi kabidi hapa barishika basi aweze kuchomoka, aachie watu wake kazi. Unaona? Aje wana polisi wake kazi akawaambia basi mtengeneze huyo mtu vizuri. Okay, sawa sawa basi. Okay. Sasa mimi kazi yangu ni kugonga to. Nitakuwa vibaya sana wewe. Hati nini? Miss. Haya, bushika ni huyu mtu mikono, shika mikono. Okay, wacha tushike hii mikono yake. Wapi? Ai nini? Miss. Kisha akaanza. Bagash. Vidia Tijamal. Alianza shasha. Mwanzo ni chake kaona how this bullshit. Mnawezaje kuja kuniekelea hapa barishika basi makosa na ambayo sijafanya. Mnawekelea babangu. Ai, makosa na ambayo hajafanya. Hey, hey, yo man. Niaje? Gai nini? Sio nini. Toka. Wala la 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 la. Wachana na miguu zangu. Wana please kwanza chenye kinawaumba. Nieti huyu mtu amefungwa mikono na bado anawatabika. Ai, amani kwani na wakati wa zamani ni kuwaga hatari. Right on time. Now mira wakiwa hapa barishika basi na Shanku walikuja na yule dovu kwa jina Didi. Kisha wakaamua kubomoa dirisha. Inda. Wakabomoa dirisha stara kama hiyo. Naje mtu akakata pingu na kusha akaona polisi wameshafika. Kuchomoka kwa dirisha. Inda. Wala la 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 la. Kisha fasta. Akamwambia sasa asanti sana hapa barishika basi Shanku. Fanyeni hivi. Wacha tupatane hapa barishika basi kwa ile kaji ya mzee. Wacha mimi nizubaisha hawa watu. Bash. We. Suka juu ya dovu. Mimi sitazoea. Hujazoea kitu gani lazima uzoee. Huko sasa nako hapa barishika basi kijana wetu Vidia Tujamaa. Ah, Vidia Tujamaa. Ah, Vidia Tujamaa. Ah. Ana Kingori ya stara kama hiyo sasa kuzubaisha wale wana polisi. Wah! Kuzubaisha wale wana polisi. Inspekta Kana kapigua simu. Isipapa nini? Mama anamwambia wacha. Hapana, tafadhali wacha. Nini wacha tu nishike hiyo. Okay. Ati kitu gani uendere hapo? Uwe mtu umekufa. Mkubwa ametoroka. Ati ametoroka. Ametoroka mugifanya kitu gani? Sasa sikiza. Nataka atafutwe, mwambie wale polisi wengine kwamba na kwetu huyo mtu ni hatari, ni mkora, ni mtu na ambaye amekuwa akiua watu, in fact amemeza mtu saizi. Akamatwe. Mumwekelee ile makosa. Na hapa kuna kanugu kenye huaga kanaiba simu. Eh, unaona? Haka kanugu kanakuaga kake mtazamaji. Ikiwa na maana huyu ndiye aliibaga simu ya babake Vidia Tujamaa. तू बोल ठीक हो? हाँ, मैं ठीक हूँ। इंस्पेक्टर खान पूछे से मिला हुआ है। वो बाबा भी झूठा इल्जाम लगा रहे हैं और मेरी फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। बट खान ने तो आईवरी रिकवर किया था। उसे जला भी दिया। मेरे पास वीडियो है। देखो। Dipo Mira alikuja kadai kwamba na kwati zile pembe zilipatikana na zikateketezwa. Jamaa wote wakasema hapana, mimi najua pembe za boro. Hizo sio pembe za boro. Hizo sio pembe za boro. Mimi nazijua vizuri sana. Then ziko wapi? Wakadai hapana. Juu kila pahali kumewekwa ulinzi na marangers, hizo pembe bado ziko kwa huu msitu. Wapi? Karibu na pahali zile dovu ziliweza kumaliziwa. Juu zile pembe mtazamaji ni kubwa na ni nzito, hawawezi wakazibeba hivi hivi. Na kwa hivyo jamaa wetu akadai basi. Nyinyi ndio ni mkamuita Dev. Wacheni hapa bari. Huh?
Haya. Afichekia mamanzi wanafanya kitu moja at the same time. Ha, Mungu akubariki. Akashikanisha mikono. Wakati alichokuwa atawanisha. Anafanya mtazamaji gelinya yako inasubua kama dem. Hivyo ndivyo inawasubuaga. Alright. Kila mtu basi anamtamani jamaa wetu Vidia Tajamala. Kisha tume hapa bado tumegeuka watu faster faster kijana wetu Vidia Tajamala. Ni kuchomoka bio bio. Mwanzo amejua kitu moja. Hawa watu bado hawajabeba zile pembe. Hicho ni kitu na ambacho kijana wetu ameshagundua kwa maana kwati hawa watu bado hawajabeba zile. Hawajabeba zile pembe za zile dovu. Wakati huo huo. Walikuja na kisha tume hapa bisho kumuita devu. जल्दी चलो वो हमारा वेट कर रहा है देव मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी नहीं वहां पे खतरा है कुछ भी हो सकता है मेरा काम है मुझे करने दो एंड डोंट वरी मुझे पता है राज तुम्हारे लिए सब कुछ है और हमेशा से रहा है कमोबी आता ना जुआ देव ना ये हुयो हुयो वीडियो तो जमा और उनमपेडागा साना शुक्रिया तुझे जुई नहीं जुई मैं बिल्कुल नहीं दीदी हां नहीं मुकवा ना दीदी मुमेशी गुगोते वीडियो तो जमा और आकुजे कर रही हूं Ndiyo, hapa na unajua nakupenda. In fact by the way Gwede tamu no. Nakupenda sana. Lakini sasa wewe roho yako iko kwa mtu mwingine. Hatiri yodo, hatiri dhina. Nini gwe umeridhia na madhina mago wako? Mimi nitakaa na shida za kwangu. Okay. Tafadhali. Shughulika. Nakumbuka mtazamaji Mira alikuwa hapa. Nakumbuka Mira anakuaga ripota. Na ukiwa ripota, lazima ujue kupita hapa Bishikarungu Fee, ujue kila kitu na ambacho kinaendelea. Kwa hivyo wakati Dave alichomoka kumbe Mira ako nyuma kwa lile dinga lake. Shanku kutafuta Mira yuko hapa. Ako wapi? Kwa dinga. Eh, natoka analia. Ai, maze akaamua kufuata. Vile vile Shanku akaamua kufuata kuna hapa Bishi what the hell is not going on and what is going to start to go on. Wah, ala, na huku, Ruti kama hapa barishika basi babake Dave na chungu ya stara kama hiyo. Na mtazamaji kutazama huyu babake Dave, ni kama kuna kitu na babasi anaelewa. Huku nako kijana wetu Vidiata Jamala. Vidiata, hai Jamala. Aha. Walele yae. Washalala. Jamaa wote wanakumbuka vizuri tena zaidi hii ndio ilikuwaga tempo. Hapa kulikuwaga tempo wakati wa zamani. Na nakumbuka vizuri tena zaidi kwa hili tempo hapa ndipo rubeza kutriniagwa na guru. Wakiwa na Deva. Guru ambaye basi ni babake Dev. Hapa ndipo na ambapo aliweza kuwasukumia ujuzi wote na babasi wako nao kwa sasa hivi. Mambo mdogo mdogo. Mambo mos mosa. Akawasha moto star kama hiyo. Akawasha moto star kama hiyo disini kama hiyo kijana wetu Vidia Tajamala. Akatazama basi na akakumbuka vizuri tena zaidi wakati wa zamani hapa kulikuwaga tempo. Hili lilikuwaga ni tempo. Yeah. Na hapa ndipo waliweza kutriniwa na babake Dev. Atiha gallery fighter banna ho. सृष्टि से बात करना सीखो कैसे गुरु जी सृष्टि की लय में अपनी लय को बिठाओ कलरी पॉइंट का यही मूल मंत्र Anakumbuka vizuri tena zaidi hapa ndipo na ambapo aliweza kutriniagwa na babake na akakumbuka hapa ndipo alikuwa anaweka masilaha kwenda kufunua kumbe ndipo pahali pembe zilipo oh yes baada magaidi kuweza kukamata zile pembe kungoa zile pembe walikuja wakaziweka hapa bash wakati huo huo Dev ameshafika Dev ameshafika Hey, Vidiat. Right. Alichomoka bibio hii. Dev, dizo hizi pembe zake bora. Hapo zaruru nyingi. Bado ziko hizi ni hizi. Kuja tuzichukue basi. Yes. Bavara itoende nyumbani. What? Kuja tuende nyumbani. Right. Na pembe za bora tutaziwacha hapa. Bavara. Wenye kufanya hichi kitendo ni watu na ambao ni hatari. Kwa hivyo hatuwezi tukahatarisha maisha yetu juu ya pembe. Kile yape. Tafadhali. Garaji Wachana na hizo pembe tuende Hmm
बहुत मुश्किल है। देख यार, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं था और कई बार उसे लोगों की मदद लेनी पड़ती है, तो समझ रहा ना? Akabu unaona? Baba, sisi tukua kama Marengers, tunashirikianaga na watu kama hawa kusurvive. Kumbuka fanya, yani unataka kuniambia unashirikiana na hawa? Wewe, usianze kuniwekelea, sijasema hivyo. Usianze kuniwekelea. Kumbuka kwanza ile shaka venye tulikuwa tunaumia wakati wa zamani. Kumbuka tulikuwa tunashia mimi na Gadhuru. Tulikuwa tunashia Godha. Mimi na wewe. Sasa mimi nikipata mtu wa kunipatia kakitu na manzi wetu wana rekoda. Mira, kumbuka ni reporter. Kwa hivyo wana rekoda. Ale muambia, kama unahusiana na hawa watu, usilena, you should know this is blood money. Nakujambo. Wameua dovu. Yes, babangu vire vire amekufa. Raj, mujhe bat sikha. Isi saal bhar mein sirf do teen taas le jane ki permission. Kama muambia huaga na wakubali mara moja. Lugu hii, unaniambia tu na wakubali mara moja. Babangu amekufa. Pia uliwakubali. Hello. Hapo kuna hitirafu ya hali ya hewa. Sasa mtazamaji, ilifika pahali hapa barashika basi huyu dev akamhanda jamaa wetu video ati jamaa. Akamwambia basi kama unataka hapa barashika basi tuonane kando. Let's finish this the old ways. Mimi na mwe tulitinua pamoja, kwa hivyo wacha tupigane basi one on one. Na ya manzi wetu Shanku alikuja akapatana na magaidi. Hey, Muiki. Tushawaona watu wakibebwa na farasi, tukaona watu wakibebwa na gamia, tukaona watu wakibebwa hapa barishika basi na punda, lakini wewe unabebwa na dovu. Hii ni swagi ya kwetu, hii ndio inakuwa swagi. Okay, kanyaga chini tutoshane. Oh yes. Bas. Ne, sasa kinyana wetu basi video yetu jamal wakiwa hapa barishika basi na dev. Waliamua kusettle this once and for all. Mwanzo dev ameanza kushirikiana hapa barishika basi na hawa mapochaza. Ikawa sasa mtazamaji ni kitamsi. Na wote wawili ni hatari. Mwanzo unasikia waliweza kutrainiwa na master moja. Walitrainiagwa na master moja. Na kwa hivyo wote wawili wako fiti. Cheki. Wote wawili wako fiti cheki. Walalalalalalala. Walolo ya ye. Toka. Pato. Moja bidi tatu ine. Ay, chunga sana kijana wetu. Ay, video tajamano namna gani. Akachukua hapa barishika basi silaha aina tofauti. Asante sana kijana wetu video atijamara shasha. Avaya nauliza, babangu amekufa na unakuja kuniambia eti hapa bishiwaga unawaruhusu tu mara moja kuwinda? Patwa moja. Wewe hapa ni kitanzi dugu, brother mpenzi mtazamaji, baina hapa bishi ya madugu wawili. Mwanzo ni kweli ni kama madugu, ni kama madugu. Oka. Ona mioka. Watu wa kamu. Baza. Vidiato. Jamwala. Na deva. Ni kitanzi shisha. Pato moja. Ayai. Oka. Pato wa. Ayai. Kisha. Vidiato. Jamwala na mnagani wewe. Apana. Aibisha kamu chisiru. Moja wae kwa kando. Wewe nakuuliza, unakuja kuniambia eti hapa kisimara baba ko? Lakini ile mwambie sikiza vavarai, ni kweli nimefanya makosa, lakini unafaa kujua tunafaa kuchomoka hapa. Mwanzo anytime magaidi watafika, na wakikuja hapa watatuangamiza sisi wote. Kufumba na kufumbua macho, magaidi wakakuingiria. Makosa. Magaidi wakafika. Sasa ikabidi hapa barishika basi waungane wote wawili. Mmoja magaidi walianza kumpepeta hapa barishika basi mpaka dev, licha na kuwa wako pamoja, licha na kuwa waliweza kukuna deal pamoja, lakini sasa this time round waliwanza Vidiat Jamal. Wewe
unataka ni kunyaganya kichwa nani? Lakini right on time haka kuingiria Keshav na haka muambia jamaa wetu, ujaribu kuangamiza gaidi wangu na mimi nitamaliza huyu manzi. Ukijaribu kuangamiza gaidi wangu mimi na mimi nitamaliza huyu manzi. Kwa hivyo weke silaha kando faster faster na umuachiria huyo gaidi. Huku manzi na muambia usijaribu kufanya kitu kama hicho. Lakini jamaa wetu uliamua kukoparate, aliwekelewa makosa. Kisha fasta fasta waweze kuchukua zile pembe, waweze kuchukua hapa bishi zile pembe, waweze kuchomoka arrows nyuizi. Mwanzo hicho ndicho kibarua na ambacho kimewaleta arrows nyuizi. Jamaa wetu wakacheki akaona hapana, video ya jamaa atamalizwa. Na kwa hivyo mwanzo karusha kaidi jamaa wetu akapata ya bega. Kupata ya bega naye ah huyu akaonekana kuonekana maskini wa Mungu devo. Ye devo alipigwa risasi kumalizwa na magaidi. Ndio hao nao hapa bado shikabasi wameweza kufanya nini. Lakini Mira aliamua kuastua. Hayai, Rangers wamekuja, Rangers wamekuja. Kasemekana ni manze pigani marisasi yaweze kumstua. Manze kuona risasi yakaepa wala la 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 la. Manze kuona risasi yaka cheki zile pembe mtazamaji venye zinatoshana. Wow. Lakini Dev alipata marisasi za kifua. Na kwa hivyo hadithi yake Dev ikazimia papo hapo. Ina maana basi mtazamaji hapa barasha kabisa Dev ni kuisha maneno. Mwanzo alipata marisasi baya mbovu za kifua. Lakini kijana wetu bahati tu ya maurana na Mwenyezi Mungu, mwanzo bega hadiliweza basi kupatwa na nini? Liliweza kupatwa na risasi. Wakati kijana wetu basi liweza kujisikia stara kama hiyo, alianza kuona Mungu na babasi anapolia kama dovu. Huku akimuuliza, utakubaliaje hapa barishika basi kuachilia watu kama hao waweze kuenda? Utakubaliaje basi kuachilia watu kama hao waweze kuchomoka? Utakubali namna gani kuachilia watu wa aina hiyo wakaangamiza ndugu yako, wakaangamiza madovu wenzako, wakaangamiza hapa barishika basi mpaka hapa barishika basi babako, kisha hatimaye waachilie waende? Never ever. Anaona Mungu fulani na mbe basi anawaka kidovu. Paka anamuuliza, we kwani mtu akikufa anakujaga pahali kuna watu wako na mapua kama ya dovu? Akaabua, pana bado hujakufa, bado uko hai, na sasa kitu na basi unafaa kufanya ni kuamuka kwenda basi kukabiliana na hawa watu. Sharin sedun walha man senahi apni man kishakuka koo koo. Ingawaje mwili wako umeweza kuumia, fikra zako bado ziko strong. Na kwa hivyo ni vizuri sasa uweze kujikakamua. You are a warrior. Akamuliza, how do you know that I am a warrior? Akamwambia, I trained you. Kumbe jamaa wetu alikuwa anaona hivyo juu ya ile vita alikuwa ametadikwa. Lakini mwenye kwa hapa mtazamaji basi ni ni guru ndiye na mabasi ya kwari nyuzi. Na kwa hivyo alikuja akamwambia jamaa wetu, sasa enyewe itabidi basi nikushughulikia kitu narua narua, itabidi nikushughulikia kitu faster faster ili angalau uweze basi kwenda kukaa kabidhiana na hawa magaidi. Risasi ikachomolewa, inachomolewa na kisu. Kumbuka huyu sasa mtazamaji ni master, na kwa hivyo master ana expect uvumilie. Si eti anakuduga na kisu ati unaanza kupiga duru. Ni ya kuduga na kisu uvumilie. Ala, kwani huwa rizito mwanaume ni kujikausha? Alright. Na kisha hatimaye basi wakamfunga funga stare kama hiyo. Bakiwa hapa barashika basi na mazoe yetu Mira. Manze kukamatwa na wale magaidi. Wachana na mimi. Unanipeleka wapi? Kamwambia it depends. Naweza kuwa wewe ujue hizo ndovu zimekufa juu ya hizo pembe. Kwa hivyo uchunge sana hizo pembe, unaweza kufa pia. Manze namwambia wachana na mimi. Wewe ni mnyama. Asha, mimi sio mnyama, mimi ni hunter. Mimi ni muidaji, mimi ni binadamu, mimi ni mnyama. Nitakuwaje mnyama na mimi ndiye wewe? Ni kei kawage dhaka. Msibanja akamwambia tulipigana na hiyo dovu one on one,
a fair and a fight challenge. Nikai win. Unajua by the way, kulingana na venye nakuangalia, unaweza kuwa demu. Kumbe hapa mtazamaji kuna gaidi hapa atakagi mwanamke mwenye anapiga mayowe. Sasa yule gaidi kuona manzi wetu anazusha sana, aliwekelea manzi. Cheki. Atalala nini? Tumia goma. Wena una mgoga kitu gani? Never ever. Usiwahi jaribu tena. Ukigoga ili ati yawe na wegitowero. Unazaji ukagoga kitoweo. Kai. Yani ananigoga kama mwanaume. Kai. Usijari sweetheart. Wenye wangu. Manzi yamebebwa na magaidi choki. Magaidi wamembeba hapa barishika basi manzi wetu Shanku. Baada ya madakika kadha wa kadha, jamaa wetu aliweza hapa barishika basi kutafutiwa nini? Aliweza kutafutiwa tiba za kienyeji. Kumbuka Master Aquarius ni yule na kwa hivyo basta anajua miti ni dawa, anajua tiba za kienyeji. Miti na ambazo basi zinaongezaga mtu ma extraordinary maya. Na kwa hivyo alikuja na kisha akamfahamisha hapa barishika basi manzi. Lazima nikupe hii dawa. Nikauliza, Deva kwa hapi? Kabla Deva mekufa. Hapana. Deva mekufa akijaribu kusaidia mashangu. Mwana ya kamwabia mimi nikuwa najua Dev. Wako pamoja na hawa watu. Ya mihati mku. Lakini, ni yeye amejitakia. Yeye amejitakia kwa hivyo tuweze tukamsaidia. Lakini alimwambia Deva mekufa akiokoa mashangu. Haiya. Akabua dio. Wenda basi ilitoka kwa jia za ambazo uruweza kutufunza. Lakini mwisho amesha agutuka kwama na kwetia amefanya kitu kibaya. Akadai sawasawa kama amefanya kitu ndo kama hicho basi mehi rest in peace. Roho yake basi naipumzike pahali pema peponi. Shankuwa kwa hapi? Wameenda na yeye. Jamaa wetu wakatoka na wazimu. Kijana wetu wakatoka na wazimu. Wanawazaji wakabeba huyo manzi. Wanawazaji wakabeba hapa barishika basi huyo manzi. Sitakubali kitu kama hicho kiweze kufanyika. Sitakubali kitu kama hicho kiweze kufanyika. Na sasa anataka kujua pahali na ambapo magaidi wanaelekea kwa hivyo. Alikuja akapora hapa barishika basi huyo gaidi. Asante sana. Akapora gaidi, akapata ni kweli gaidi hapa barishika basi yuko na simu na kwa hivyo fasta kuweza kuandoki ile simu na kisha timu basi kucheki pahali magaidi wanaelekea. Magaidi wanaelekea upande wa wapi? Wanaelekea upande wa Paradipa. Na kwa hivyo jamaa wetu kadhuadhua. Akaamua kadhuadhua. Fasta basi kuelekea upande wa Paradipa. Mwanzo huko ndiko na ambako magaidi wanaelekea. Hawa na wao basi ni kufuata fasta ku make sure kwamba kwetu basi wameweza kumsaidia kijana wetu hapa barish command. Nani? Kumsaidia kijana wetu vidia ati jamaa. Hapa basi. Shahada kwa mji sisi ndio tayari kiasi. Mwanzo kwa Shankar kwa sababu sio mimi kiasi. Yuko Raj, most part police ki nazar hai. Bas. Master kamwambia wacha tuandamane na wewe. Lakini jamaa wetu alimwambia this was my fight. Hii ni vita yangu kwa hivyo wachana nayo. Hapa jaka re. Shankar akubachane. Hame vita. Lakini Master kachiki akaona hapana. Hatuwezi tukamwacha stara kama hiyo. Na kwa hivyo lazima tujaribu hapa barisha kabisa kufanya nini? Lazima tujaribu kumsaidia jamaa wetu vidia tijamara. Na sasa kijana wetu vidia tijamara shasha. Mutanipatia demu yangu. Hai, mutanipa Shanku. Na mutanipa mtake mstake akika. Uye manzi tokea kwa highway. Sasa halo kama takona na kisha. Dereva akashidua. Hii ni bangi, ni begu za bangi, ni majani ya bangi, ama ni nini? Unawezaje ukatokea kwa highway star kama hiyo? Lakini jamaa wetu anajua kitu na mbabasi anafanya. Mwini boy. Pahari na ambapo magaidi walipo. Kao ni kibwa. Pahari mkubwa tunataka mshahara. Mshahara ni baadaye. Mwaiguwa. Ndiyo lakini najee yule dem. Hicho ni kitoweo changu. Huyo ni achie. Huyo ni kitoweo yangu. Yes Mr. Wayne. Hapana mshahara. Akabua wanunuzi wameshafika. Don't worry. Don't worry.
warete pahari tulipo. Kumbe mtazamaji, ilikuwa ni biashara na bo hapa barishika basi inaisha faster faster. Si ati kushida ati ati wakigoja, hapana, ni biashara na bo basi ilikuwa iishe papo hapo. Kwa hivyo, kumechomoka hapa barishika basi wanunuzi kuchomoka upande wa Asia, zaidi kuchomoka upande wa Singapore. Wamekuja wanunuzi kuchomoka upande wa Singapore. Right on time. Vidiata Ajamala Abbas. Vidiata Jamal amesha kuingoria. Jackie, Vidiata Jamal amesha kuingoria. Akazima pikipiki, akaiwatilia. Kisha akapita hapa barishika basi upande wa Rwasha. Akakuja akakabiliana na wale magaidi. Jackie, basa amesha kuingoria. Sasa watu wametoka Rwasha mkijana watu. Vidiata Jamal, ayai bigine rokate hii kawe. Hii pikipiki inakuja aje ikiwa peke yake. Huko nako jamaa watu. Vidiata Jamal niku kabiliana na wale magaidi wenye wako upande wa nje. Jackie, pita hawa kunja huyo kichwa kumalizwa. Nimemuona umeniona dio, lakini umefanya makosa. Unaniona namna gani? Kwani mimi ni demu yako? Unaniona kwani mimi ni demu ya yours? Wakati huo huo, damn, judge for yourself. Smells like fish. Of course it smells like fish. That's the ocean then. Unasema hapa kuna nuka samaki, kwani uone tuko karibu na nuka samaki na tuko karibu na mto. Kidogo Vidiata Jamal Abbas. Vidiata Jamal amesha kuingiria. Cheki, Vidiata Jamal amesha kuingiria. Magaidi wakachukua Tothanwa, wakachukua Tothanwa. Lakini sisi mtazamaji wanachukulia nani Tothanwa? Cheki, Vidiata Jamal ni wazimu. Cheki, miss wapi? Pata asanta. Kisha umutapenda watu wa mateke kuwe kwa kando. Toka asanta. Wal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 a. Akaona hapa kuna gaidi na ambaye anamfuata. Akajua wewe sina buduki, na hapa kuna magotona. Wewe unanifuata sana kama hiyo? Wewe jamaa wetu akafanya soma. Cheki, akateke kona huyu mtu anakuja. Akaokota gotuna, kisha akafanya soma. Akapatwa ya mapua. Nilimu. Mrezani kwa nikoka mapua na kuna hiyo. Unakoka mapua yako na kuna wali. Waa, amepatwa ya mapua kwe kwa kando kuonyesha basi na jamaa wetu Vidiata Jamal kwamba na kuetisio watu wote na ambu huwaga wanafuatu wa vijinga. Wanunuzi na wao wameshafika. Na walikuwa wamekubebe hapa barishika basi $2 million. Sinaki. Naitwa Sinaki. Koguo ndio ragali utodo weta kwa Sinaki. No guns around. Akadai magaidi wangu wanabebaga Tothanwa. Wao wanabebaga masilaha za aina hiyo. Wakati huo huo, Vidiata Jamal. Vidiata Jamal. Gazi. Vavarai. Unakanyanga gazi na mnakani Vavarai. Patwa teke. Kisha wekwa kando. Avaya. Toka. Santa sana. Wae. Vidiata Jamal. Kumbe kina Mirao wameshafika hapa barishika basi ukiwa na Jayesh. Unaona venye watu wanaagushwa. Wewe shetani tugere upa. Wacha tupite upande wa chini kwa chini. Hawa na wao wakaamua kuja kumaliza biashara. Cheki. Waliamua kuja kumaliza biashara. Cheki. Kijana wetu naye sasa hapa bishi Vidiata Jamal. Faster. Asanta. Kisha akajiseti ndani ya ile hapa barishika basi lifter. Mambo mdogo mdogo. Akacheke akaona pahali manzi wetu Shanku amewekwa. Wanunuzi nao akasema yes, mimi muziki iko sawa sawa. Kolezo, bwana una record? Wewe nyamaza, fanya kazi yako, achana na mimi. Akadai chenye nitafanya nitaistream live. Yani ataenda live. Kisha aweze kufahamisha hapa barishika basi vikosi zote za serikali kwamba nakote hapa kuna biashara na babasi ni haramu na ambayo inaendelea stara kama hiyo. $2 million. Kuna $2 million zenye ziko hapo nyo hizi. Oka, vabe, kisha, kena musuwa. Atiriri.
Oimaku. Pigani huyo mtu marisasi wacheni kuuliza maswali. Jamaa wetu ameshaonekana shosha. Kijana wetu ameshaonekana. Asante sana. Pita pahali basi watu walipo. Doka. Kai. Sita tunaopoka. Ndio agebuka. Mpaka mzee hakuamini kuna kwa mna kote hizo jamaa wetu video yetu jamaa. Ai ana obuka. Yani anapaa yani anaobuka. Fasta. Pigani huyo mtu marisasi wacheni kushinda hapa mkipiga ubu marisasi. Wewe mudu nake ni wako huyu. Ni wako huyu ni wa wapi? Akabu sijari. Ni wakati sasa tutakuja kuwinda vizuri. Kumbe mira alihando kuhando akasaidiwa na Jayesha. Jayesha amefurahia sana amegonga mtu for the first time. Huko na kumcha mawe tu video. Huyu ni mtu analusha hivyo. Makaidi hawaamini kuona venye wenzao. Wanafanyiwa. Fasta. Kuchomoka bigabio shasha. Kuchomoka kitu naru hapa. Kuchomoka kitu nani kukabigia. Na wana magaidi virivyo shasha. Ay, bila kusahau Naropita to the jungle. Jungle ikuwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala salama. Bash. Mira bado na rekoda. Huku sasa nako hapa British kwa jamaa wetu video yetu jamaa wakacheke kwa na sasa hawa magaidi wanahitaji basi kuchukuliwa ma position vilivyo. Mwanzo kuna magaidi na ambao wako na tudhanwa na hawa sasa ndio hatari kubwa. Hawa wenye wako na tudhanwa ndio hatari. Wameshafika. Wameshafika. Chunga sana wewe video yetu jamaa. Chunga kukatwa. Wala. Toka. Asante. Maridadi. Pose kibisha. Pato teke. Gigi. Mudusi anaitekele ili tu. Kuna mateke mzito sana huyo mtu. Magaidi wanaambiana. Ai, aliinuliwa. Favarai. Unanibeba juu kwani mimi ni demu yako? Wanibeba juu kwani mimi? Hiki nacho ni kijitu. Hapa kuna kijitu jamaa wetu akachukua shoka. Akachukua yeye yuko na shoka. Si unajidai umejaza hii basi. Kuja tuone kati ya kujaza na shoka. Pato anagotona. Mazo yetu naye alichukua tuchuma akawekelea pato moja gigi kukani gari hizo kau. Kijama yetu na yeye bigo shoka. Kijama hey, huyo mtu anakona ushi. Video ati jama bigo shoka. Ayu no tokuru wako. Bigo shoka. Kisha atuwa fushta. Mundozi yoni ya kuwa na munu na nikuwa eto na venji waka na liga ati ya mejaza waaa manzo wetu bio fasta kuchomoka huku sasa na kumtazamaji manzo wetu hapa barishu kubasi mira akaanza kuwabia vikosi zo abandi unasikia ati hapa kuna mtu anafanya biashara kushi ya mtu anafanya biashara kushi serikali ikiwa hapa hini makosa ina gani hii sasa ni kudharau unadharau mpaka serikali basha. Wana please wakapata ripoti kwa maana kote hapa barishika basi nani? Wakapata kwa maana kote kuna biashara gushi na basi inaendelea. Na jamaa wetu baada ya kuzingira ustara kama yeye akashindwa sasa atafanya namna gani? Lakini hukumeza na dai mimi siwezi nikachomoka. We are not going anywhere. Right on time. Wakati kijana wetu basi amehandle star kama hiyo. Isitoshe Gafra Dingam jamaa wetu karibu kumalizwa hapa barishi kubasi na hiri jitu kwa jina Kashava. Right on time. Didi wakiwa na master waka kwingiria. Stairo gani jamaa wetu kwenda kumalizwa right on time master wakiwa na DD bas. Na sasa mtazamaji unasikia huyu ni master pato bas. Master alichomoka akawaanza nyenye ni nyifu ndipi mwana kesho bara. Ni mimi nimefunza huyo kijana vita kwa hivyo mimi ni hatari kubwa. Ni mimi nimefunza huyo kijana vita na kwa hivyo mimi ni mtu nabaya hapa brush kabisa ni hatari kubwa. Kwa hivyo jamaa tunaye video ya jamaa. Video ya jamaa chunga sana huyu jamaa kona shoka. Aya pato moja akona silaha huyu gaidi chunga sana video ya jamaa.
Kitanzi bado. Ikawa sasa hapa mtazamaji ni kitanzi huku na kwa sasa cheki mtazamaji master. Master. Dori ya pirini shia naishi. Mimi ni mzee mzee mzee. Miss. Akachukua mausu wa dibiri manake ameona sasa jamaa wetu ameharibika. Keshava amesha kuchukulia mausu wa dibiri mwanzo ameona kijana wetu ameharibika kuharibika. Wala la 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 la. Aish. Toka. Miss. Wapi? Toka. Kamu, toka. Kwa kuwa babangu. Kwa kuwa dovu zetu. Kwa kuwa Keshav. Yani kuwa Dev. Atua moja. Ki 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 ki. Hiyo ni ya kuwa bora. Kupa mtazamaji Keshav. Keshav haku dedi. Keshav haku dedi. Die huyo. Na hii dovu ikakubuka. Didi ikakubuka. Huyu die nabe alipigaga nani? Alipigaga Dr. Nea Elisasi. Na kwa hivyo dovu ilikuingiria. Chaki ilikuingiria hapa barashi kamasika kama tahuzi jema. Wewe umezoea sana. Wewe umezoea watu sana. Atwa moja kisha ikamkanyanga kifua. Chaki wewe umezoea watu vibaya sana. Akakanyangwa kifua. Kifua kikarudisha upande wa ravasha. Wow. Ala. Wow. Huko nako master bado ni kuvunja vunja. Gai kau yako kabuzo ni kabaya karavunja watu miguu na mikono. Wow. Venye tu inasemekanaga kwamba na koti dovu haziwezi zikasahau. Wewe na wewe unaenda wapi na hizo pesa wewe? Unaenda wapi na hata kitu gani na kuendelea hapa? Kwanza hii pesa hata hakuna mtu amende. Umeona pesa hapa? Aiwe pesa gani hapa mkubwa? Hakuna pesa zilikuwa hapa tumekamata tuma gaidi. Mimi hakuna pesa nimeona hapa. Pesa gani imekuwa hapa? Kumbe polisi walichukua zile pesa kisha hatimaye wakaenda kujisota. Kumbe nayo bibi inataka kuzaa. Hayai. Ile dovu mtazamaji DD nataka kuzaa dia maana inapiga mayowe star kama hiyo. Na kwa hivyo walikuja hatimaye hapa barashi kabisa wakaweka kuru pande wa ndani. Ala. Eh, mzee amesikia vile kagirika kuhurado we. Mzee akakuja akatazama zile pembe. Washalala. Hizi pembe. Oi mwadhani. Akauliza na sasa atafanya namna gani? Kadai sasa hiyo ingine hauwezi ukazalisha dovu. Unaona? Hauwezi ukazalisha dovu. Na magogisho ya lidi ya chogu mbaka dovu inawambia ni kweli hawezi ukazarisha dovu. Baada ya miezi tatu sasa hapa barashi kabasi kuruweza kutengenezwa pate ya rozinyo iji akisha timae mwenye niweza kuhusti ile pate mtazamaji ni huyu manzi basi kwa jina Amira akaweza kuwalika hapa barashi kabasi makampuni zingine basi za utangazaji wakakuja na kisha timae hapa barashi kabasi wakadai wanataka sasa kuona bi mtoto wake didi huye mtoto kwa jina Asha. Mwana? Mtoto anaita kwa Asha. Asante sana. Katoye ni mtoto kwa Asha ni. Asha lala. Kare katoye. Kare katoye kake hapa barashi kabasi DD. Niko hako sasa. Haka niko katakuja kudupisa hapa barashi kabasi dovu kama vile kina watu kama vile kine. Yani dovu kama vile bora. Na zinginezo zilizoweza kumarizwa. Ala. Asha kako waras nyoizo. Ui. Nikashoku kana. Nikashoku katoto mwiji ya. Chiki minye kakuna furaha nani. All discussion management. Accept giving. Mr. Dipankar Nayam come out here into me. Na kisha timae. Walikuja kusikiza hapa barashi kabasi interview ya mwisho. Ya Dr. Nea. Dr. Nea. Akadai. As far as kuna pahali na ambapo kuna demand. Ya vitu na ambazo zinatengeneza kwa na hizi pembe za dovu. Obvious. Dovu zitaendelea kuuawa. Lakini watu wakikosa kununua hizi burungo na ambazo vifaa na ambazo huaga zinatengenezwa na pembe za dovu. Serikali koshish kafu. Hati dad ke liye aaj har 15 minute mein ek hati ka shikar hota hai. Aur hum isse rok sakte hain. Agar hum hati dad se banne wali cheezein khareedna band. Ya, watu wakigoma kununua hizi vitu. Ina maana dovu zetu zitaishi maisha poa. Omoona itawe.
Hivyo umesema. Ala, Dovu inasema pigiani huyo mtu kakumbea duyani tu makofi. Mashalala. Ala, ikarudi vivi hapo badisha kubasi sasa mtazamaji hapo pandu wa, yani kwa hizi mitaa. Ukosime kona sosa hizi Dovu zitaweza basi kulindwa vilivyo. Unule? Zitaweza kulindwa vilivyo. Jamaa wetu wakachomoka na DD star kama hiyo. Na sasa DD star mrauda. Jamaa wetu walicheki akaona hawezi akatoka hapa tena. Mozo, akichomoka hapa, huenda basi wale wauaji watakuja kufanya nini? Kufanya mauaji. Na kwa hivyo alipigiwa simu akauliza, wewe mbona haukuji rudi kazini na venye kazi imeshikana? Alidai mimi nataka kuporea porea shags. Mimi nataka kubaki hapa shags. Vidiot Jamal akaamua kuporia hapa barishika basi shagza. Unaona? Akaamua kubaki kwa lile shagza. Lakini mtazamaji, ikiwa hapa barishika basi ni dalili ya kutaka kutuonyesha kwa maana kote basi picha letu Django. Huenda basi kukapatikana sehemu na ya pili. Hebu tukoje kuona venye na ambavyo mambo iliporea. Mwanzo wakati moja alikuingilia Tayesha. Akakuja akampata ofisa Khan. Inspector Khan, mimi nikiwa kama head of security hapo pande wa Chandika. Ati kitu gani? Akaambiwa acha kusema kitu gani. Tumekuja na serikali yote hapa. Wewe mimi ni polisi. Polisi kusema kitu gani? Pita hii twende. Wewe John nitarudi wewe. Yaani nitarudi wewe. Inspector Khan aliapa ataweza kurudi. Wewe kanyani asante sana kutuambia venye alifanya. Ah, nikumrudisha no hawa. Na ni yako huo. Asante sana. Dovu zikasaria stara kama hiyo. Vidiati jamara kaba akadai kwa mara kwa tibasi ataweza kuzitunza, kuzirinda na kuziprotekta. Ikiwa na maana ndugu brother mpenzi mtazamaji, huenda kuna uwezekano wa kupatikana kwa sehemu ya pili ya picha letu Django. Lakini Django the Hindi sehemu na ya kwanza dakika ni za mwisho mwisho. Tujhe gajraj hamare inko na tum chhedo bhaiya sanak na jaye inka bhaiya are inko na tum chhedo bhaiya sanak na jaye inka bhaiya ye aise to bhool hai par inka ek usool hai ye bhoolte na bhai kuch bhi inse banga lena bhool hai